Ndugu zangu, kwanza mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Ukweli ni kwamba sikufikiria kama mngeweza kuja kwa wingi namna hii. Inaonyesha kweli mna jambo lenu mwaka huu. Kwa kweli nimefarijika sana, na nichukue fursa hii niupongeze sana uongozi, tukianza na rais pamoja na mwenyekiti kwa kuorganize kwa haraka jambo hili, na timu nzima ya chama cha mawakili wa serikali nchini Tanzania kwa kuorganize jambo kwa muda mfupi na kwa ufanisi mkubwa. Mjipige makofi mengi sana. Lakini kipekee nimshukuru sana katibu mkuu. Ukweli ni kwamba anajitoa kwa moyo. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini mimi nadhani kumnyonga tusimnyonge na haki yake tumpe. Piga makofi mengi sana kwa katibu mkuu. Lakini niwajulishe tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua leo tuko hapa, na amefarijika sana kuona kwamba mawakili wa serikali wana umoja na mshikamano namna hii. Na mimi niseme tu kwamba tutakwenda ninyi na sisi wizara bega kwa bega pamoja na AG. Serikali inawategemea sana katika kusimamia na kuishauri kwenye masuala mbalimbali ya kisheria, hasa kwenye kuiletea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Ninyi mna msaada mkubwa sana, na kwa namna mlivyo wazalendo, nina uhakika tuko mikono salama chini yenu ninyi. Asanteni sana. Lakini ninajua mtasimamia kesi na mambo mengine kwa weledi na kwa ubora wa hali ya juu. Kwenye hayo tunawashukuruni sana, lakini pongezi nyingi sana kwenu. Tumeona mabadiliko makubwa kwenye masuala ya kushauri kuhusu masuala ya kesi na kuzisimamia kesi. Hapo zamani mawakili wa serikali tukienda kwenye kesi tulikuwa tunapigwa tu, lakini sasa hivi tunawapiga sana. Hongereni sana. Lakini mimi niwashauri, sasa hivi kuna akili unde, lazima tujikite kwa dhati kabisa kwenye jambo hili kulifahamu zaidi, ili tunapokwenda kuishauri serikali na kutumia mashauri, basi tuwe tuna uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala haya. Na sisi kwa kushirikiana na AG tutajitahidi kuandaa semina mbalimbali za ndani na nje ya nchi ili kujielimisha zaidi kuhusu masuala ya akili unde, ili kila mmoja awe na uelewa. Wanasema AI, tunaelewana jamani? Lakini jambo jingine, dira 2050 zaidi ya 70% inakwenda kutekelezwa na private sector. Source yake ya utekelezaji wake ni private sector. Kwa hiyo ningetamani tujielimishe kikamilifu kuhusu masuala ya private public partnership, PPP, ili tukalete mabadiliko makubwa ya uchumi wa nchi yetu. Na ninyi mnategemewa sana kwenye kuishauri serikali kwenda kwenye mikataba ya namna hiyo. Nchi mbalimbali zinaendelea kupitia PPP. Ukienda kama Ethiopia tu hapo, wamejenga mabarabara makubwa, wamejenga miundombinu mizuri kupitia PPP. Kwa hiyo tunawategemea na ninyi wenzetu kutushauri kwenye jambo hilo. Na pale kwa AG jana tulikuwa pale kwenye kikao Arusha. Mimi nimetoka Arusha asubuhi saa 11:27. Sasa hizi niko hapa. Kuna vijana 30 pale wamejifunza masuala ya private public partnership, kujenga miradi ya namna hiyo. Vijana 30 wamebebwa kwenye jambo hilo. Kabla haiwezekani, lazima tuongeze. Na yeye amesema kwamba tutaendelea kuwapeleka na wengine wataenda kujifunza pale Addis Ababa ili kujua namna bora ya kuishauri serikali kuhusu miradi ya kimkakati ya PPP. Kwa hiyo najua na nyinyi wenzangu hapa tujielimishe kikamilifu
ili kuna miradi mingine tunatakiwa tushirikiane na wadau mbalimbali ili tuweze kufikia malengo ya dira 2050. Lakini tujielimishe zaidi kuhusu masuala ya mafuta, gesi pamoja na madini. Mikataba ni mingi sana ya namna hiyo. Tutaingia migogoro mingi kama tutaishauri vizuri serikali kuhusiana na masuala haya ya mafuta, madini pamoja na gesi. Sasa niwaombe sana chama cha mawakili wa serikali, mojawapo ya vitu vya msingi vya kuzingatia ni hivi vya kujielimisha, ili tuishauri vizuri serikali twende moja kwa moja kwenye uchumi wa juu, na uchumi wa juu unategemea sheria. Sheria ni kiungo muhimu sana kwenye kuelekea uchumi wa juu. Kama ni uwanjani, basi ujue ni msababishaji wa magoli mengi ni mwanasheria au ni wakili, na kama pale Yanga basi ni Alan Okello. Na kama pale Simba basi iko Aura, anasababisha magoli ya kutosha. Sasa ninyi ndio mpo kwenye makundi hayo ambao mnasababisha magoli yafungwe mengi na tuweze kufanikisha kwenye dira. Lakini tujitahidi kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Serikali ni yenu, rais ni wetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele kwa mujibu wa sheria. Niwaombe sana